Basta yuko mbali, anakuja hivi karibuni. Msubirini tu hapo. Ajenda mbali sana. Huyu hapo. Tusaidie. Nilikwambiaje kuhusiana kuvuta bange kilingeni? Nisamehe mkuu, ulikuwa ni mwane tu mkuu. Sawa. Sasa ndugu wangu, unaweza mbona unaweza kunisaidiaje nitoke kwenye hili janga manake? Sikilize nikwambie kitu. Ipo hivi. Una swala hii? Kati haya mawili. Cha kwanza nachokushauri kama mwanangu, nikizima hivi jicho moja, nikikuangalia, unahisi sikuoni? Naniona. Na kuona. Na maanisha kwamba ukimfuta adui yako kwenye macho yako, ukabakia na jicho moja, na wewe kuona madhaifu yake, basi hata kusumbua. Nachomaanisha ni kwamba unaonaje ukimwahi kabla ya kuwahi? Chako mama ukinidapida sikuelewi, hem nyooka basi. Njoo nifunga bado. Mabrai. Na maanisha umuondoe kabisa duniani. Kiru! Kungu mwanangu. Inawezekana vipi? Mbona mimi sielewi jamani, eh? Yaani mambo unavyosema huelewi, mimi mwenyewe sielewi kabisa. Yaani ndio huu useme unaosema ukistaebu ya Musa, unaona Firauni. Ndio haya yako wazalani. Unajua mume wangu sijawahi kujua kama anafanya hizi kazi na hajawahi kuniambia. Na sijui kuna ishara yoyote. Leo ni surprise kwangu kubwa jamani kwa mume wangu. Hivyo najiuliza ni yeye au kopi yake. Ah, lakini ni yeye mume wangu. Yule ni mume wangu kabisa. Kongwe. Ina maana kuishi naye kote huko mume wako hata anavyokuaga ujue mume wako anakwenda wapi kweli mwanangu? Yaani mamangu mimi anafanyaga naambia tunaenda kazini na mwanaume mimi simfuatilii kazi zake, mimi ninachoangalia tu ni mkono uende wapi. Ananihudumia kwa kila kitu. Sasa sijawahi kumfuatilia kazi anazozifanya na sijui. Leo ndio Mungu kanizilishia na katika huku kuhangaika kwetu jamani. Udhalilika. Lakini anisikie kwa mamangu. Lakini wewe uliniambia wewe una mganga wako na umesema mganga kabisa, mganga gwiji anaweza kutibia kila kitu. Haya, ona. Huyo mganga ni mkweo. Mwanangu wewe mkubwa akosee, mimi mwenyewe nimeelekezwa tu mwanangu. Hebu twende kwa tuongelea nyumbani. Kama kosa nilifanya sawa, nilipaswa nihukumiwe. Japo nimepata msamaha, sikupaswa nisamehewe. Juba. Mfikie kwa baba kuua. Naogopa. Endelea kuogopa hivyo hivyo. Ila kwa maelezo ulionipa yanaonyesha dhahiri shahidi kwa maana nia nzuri naye. Na ukiendelea hivyo hivyo kuogopa, ni kwamba atakutangulia kabla wewe hujafanya tukio. Siwezi. Babra. Basi tuachane na mambo ya siwezi. Tuangalie basi tunafanyaje. Unajua mimi nakukubali sana wewe rafiki yangu, kwani una akili mingi. Hem tuangalie basi jinsi ya kusolve hili tatizo, maana naona itakuwa mbaya. Kwa ina maanisha unataka usaidie. Exactly. Okay. Mimi mwenyewe na mazonge kibao. Sawa. Nadaiwa kodi hapa. Chumba chenyewe hapa 50,000. Angalia harakati zangu hizi za mzabizabi hizi hapa, kupata hiyo hela inakuwa ni ngumu. Sasa fanya issue moja. Mimi hilo swala mimi nitakusaidia. Lakini hakikisha kitita chamo baada ya kazi. Wewe ushakuwa ni mchezo wa hela au? Hiyo ni hela mingi, hiyo ishakuwa ni 400 hiyo. Sema Babra, hii yenye ina bela. Hii yenye safi.
Assalamu alaikum. Alaikum salam. Vipi hali? Alhamdulillah mama. Samani mamangu. Pia samani mke wangu. Mimi najua ulikuwa ufahamu kazi gani mimi nafanya. Lakini leo umeweza kufahamu kama mimi ni mganga wa kienyeji. Ndio maana tanguliza samani. Lakini naomba nifahamu kitu kimoja mke wangu kutoka kwako. Pale kwa mganga wa kienyeji ulikuwa na shida gani, kwa sababu mimi ndio mganga mkuu pale. Sawa. Uende leo, swali ni gumu sana upande wako. Samani pia mama. Inasemekana ukubwa ni jalala. Takataka zote zinakudondokea wewe. Pale kwa mganga wa kienyeji mlikuwa mna shida gani mamangu? Bonjour. Ça va? Comment ça va? Ça va bien. Huyo anaonekana si Tanzania. Wewe, mimi namtafuta ndugu yangu. Anaitwa Zungu Pepo Punda. Dogo mmoja mfupi kama mimi. Lakini yeye mweupe. Namtafuta, amenitoroka toka jana. Tuna kazi ya kumtafuta. Umenione dogo aina hiyo? Hapana. Kwanza unavoniona mimi mwenyewe ni mgeni katika hili jiji. Kwa hiyo huyo mdogo wako mimi sijamuona. Na hiyo jana unaoizungumzia ndio siku ambayo mimi nimeingia ndani ya jiji hili la Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa kifupi tu ni hapana, sijamuona. Nilijua tu wewe mgeni wewe. Ndio maana nikasema wewe utakuwa si Mtanzania. Wewe mtoke nchi gani? Ah, brother. Yaani ina maana mpaka naongea Kiswahili kwa ufasaha namna hii. Sina maanisha mimi ni Mtanzania. Babangu, mimi hapa nakuaga na matatizo ya pumu. Kwa hiyo ndo nikamwomba mke wako anisindikize kwa mganga ili nimpate dawa. Oh, sawa. Pumu ni ishu ndogo. Nafikiri hata maduka ya madawa ya pharmacy dawa inapatikana. Lakini mimi ninachokihitaji mamangu, namhitaji niondoke na mke wangu, kwa sababu hata usiku wa jana hajarudi. Mwanangu, nahitaji niondoke na mke wangu. Nampenda sana mke wangu. Usiku ni mrefu kwangu sana mama. Nateseka. Nimemzoea mke wangu. Sasa naishi katika ugumu sana. Ndio maana nasema naomba idhini yako niweze kwenda na mke wangu. Usalama upo lakini? Ya, nikutoe hofu sana mama yangu kuhusiana na hilo swala. Na nimeshakwambia mara kadhaa. Usalama juu ya binti yako. Amini upo. Nampenda kungwi. Basi sawa, mimi nipo lazima mwanangu. Mimi naenda kwa mume wangu. Sasa nguo zako sasa. Kuhusu begi achana nalo. Kwa sababu atoko kwa mume wangu nguo zipo. Na hizi ziache. Na kama unakumbuka mume wangu alisema kuna kijora kaninunulia. Nitaanza kuvaa hicho lichonunua mume wangu. Kama kosa nilifanya sawa, nilipaswa nihukumiwe. Japo mepata msamaha, sikupaswa nisamewe. Nawaza hivi ni bahati ama kunisamehe kwa dhati. Nenda mwanangu. Wewe si Mtanzania. Wewe kama si Burundi wewe. Mkongo. Ndio maana nilikuja hapa na Bonjo. Kwa sababu gani? Watu wanaweza kutoka Nigeria, wengine wanatoka Kongo wanaongea Kiswahili balaa. Mtu anazungumza baki uni. Mimi mwenyewe unavyoniona migration. Lakini nilihamia mtaa wa Pogolo Ifakara pale. Nilifanya migration nikahamia Ifakara, nimekutana na Pogolo pale. Wamenibadilisha mpaka lugha. Wewe si Mtanzania. Nionyeshe ndui yako kwanza. Ndui haiwezi kuwa suluhisho la kutambua kwamba mimi ni Mtanzania. Lakini siku hizi kuna vitambulisho vya uraia au kwa lugha nyingine unaweza ukaita NIDA. Sikia nikwambie kitu chali yangu. Unavoniona mimi, mimi ni chalia chuga. Nimekuja tu hapa kwenye mjini kutafuta maisha. Kwa hiyo usinione wakuja kama unavyodhani. Kweli wewe ni chuga. Hao wenyewe wanajitaga wadudu hao. Kule kaona makonda kaenda kule, yeye kaja huko.
Ah. Basi poa. Ah, wanangu wala chuga. Sikia kiru. Basi poa mwanangu. Mimi naendeleza ngubondeni kunari kumtafuta. Pepo punda. Niliamua kukaa kimya mbele ya mamako. Lakini sio kwamba sikuumia. Nimeumia mke wangu. Na kilichoniuma zaidi ni pale nilipokukuta kwa mganga wa kienyeji. Ni wapi nimekukosea Kungwi? Nahitaji fahamu wapi nimekukosea mimi. Nani kwa wewe ndio umenikosea? Sasa lengo lako lilikuwa ni nini? Uende kunidhuru na hali sijakukosea. Hapana mume wangu. Ila baada ya kutokea hili tatizo, mimi na mama wangu tulikaa chini na kujadili. Tukaona suluhisho. Nikwenda kutafuta makombe tu, wala sio kwa sababu yako. Na mimi nakuahidi nitakuwa mkweli kwako. Kila ninachoongea ni ukweli. Unajitesa tu wewe mwenyewe. Lakini nilishakwambia nimekusamehe. Sasa unaishi na wasiwasi wa nini katika akili yako? Sasa mume wangu nimekuelewa unachokiongea. Lakini mimi ninachoamini, wanawake wengi wakifumaniwa wanaume zao, wanapigwa, wanadhalilishwa, wanafukuzwa. Lakini mimi mume wangu hujafanya yote hayo. Hata kibao mimi hujanipiga. Hapa nilipo nimekuwa na majuto tu. Ni bora ungenipiga mimi ningejua moja. Naumia ndani kwa ndani, nateseka mimi. Hivi unadhani kutoroka kwako na kuja kuishi hapa kwangu hakuwezi kunisababishia matatizo? Kwa sababu kama unavyojua mtaa wetu ni mdogo sana na haunaga siri. Kama familia yako itagundua kuwa umetoroka na kuja kuishi hapa kwangu, unahisi itanichukuliaje? Kaka, kinachohitajika hapa ni msaada wako. Maana wewe ndio usababisha matatizo. Na ukisema kunisaidia sio ndugu zangu wataongea nini? Yatakuwa makubwa gani? Hilo usijali kaka. Cha msingi msaada wako. Wewe ndio usababisha matatizo. Na usipo nisaidia, nitaiambia familia yangu kwamba wewe ndio chanzo cha matatizo yangu. Ah ah. Hapana Zungu. Naomba usifike huko. Usiwaambie chochote kinachoendelea. Basi mimi nitakusaidia. Na utaishi hapa nyumbani kwangu. Lakini kwa sharti moja tu. Alafu nimeshangaa zaidi kukuona wewe upo kilingeni, alafu ndio mganga mkuu. Na humu ndani sijai kuona tunguli, uliwala kibuyu mundani kwangu, wala talasimu tu kwenye nguo zako nikifua. Ah, Mungu jamani, anazidi kuna hukumu mimi. Sina lo hiyo. Nimeshakwambia naitwa mtu wa peponi. Sina nyongo ya maumivu. Sina. Walikuwa ufahamu kama mimi ni mganga wa kienyeji. Na kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, kuna siku moja ulishia kunipotezea pete yangu. Mwangu. Kinachonishangaza ni kuona hiyo nguo nayo umeifua. Mimi nikajua ndo umeshangaa kitu gani. Usafi mkiwa kawaida yangu. Nimesafisha nguo ili mume wangu vae upendeze. Sitaki utembee barabarani ukiwa mchafu na mimi mkiwa nipo. Kulikuwa kuna pete yangu. Unaweza kuniambia umeiweka wapi? Pete? Mimi sijaangalia, mimi nimefua. Sikatai usafi ni muhimu. Lakini ulishindwa kukagua ukiwa kama ni mke wa mtu. Ukikutana na wembe kisu unafikiri ingekwaje? Sawa. Lakini fahamu kabisa kwamba hiyo pete naitafuta, alafu ina umuhimu sana katika maisha yangu. Yaani mume wangu ananishangaza kusema ina umuhimu pete yangu. Alafu mimi na wewe tulivyoana hatujavishana pete. Mimi tu na wandazimu wangu nikanunua pete, nimeipenda, nimevaa. Haya, hiyo pete ya nini? Au unataka kuniambia mume wangu umeoa? Na kama umeoa wewe mwanaume unanitafuta ubaya.